Karibu. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Na furaha sana. Hii kanisa yangu imenisaidia mara nyingi. Kuna wakati nilikuwa na shida, nikuja nikamuelezea pastor. Watoto wanataka waende shule, sikuwa na pesa. Mwingine alikuwa amepita kwenda university, pesa ikuweko. Mwingine alikuwa ngambo, alikuwa ameshikwa pale. Sasa nikamwambia pastor nisaidie. Akaniambia mwanangu, kitu naweza nikakusaidia si pesa, ila tu ni maombi. Nikaamini Mungu. Mungu naye hako hai na anasaidia. Hivi sasa ule msichana nilikuwa anahangaika naye, anaenda kufanya harusi mwezi wa 12 tarehe 17. Pastor akaniambia nikuje naye hapa na mabarua za harusi, hako hapa. Sasa nashukuru Mungu, nataka aongee. Hako wapi? Bibi harusi. Bibi harusi. Lolin. Lolin ndio. Bibi harusi. Njoo nisalimie uende na kibali. Njoo nisalimie uende na kibali. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna popote. Nini? Zarusi. Kama wewe. Pastor Gila, umenialika kwa harusi? Nimekualika. Yani ninapata the first one imeandikwa Pastor Gila. Si kwa majeshi wala sila. Haya, hii ni yangu. Amen. Hii ni yangu. Amen. Sasa hii utapeana wala ambao unapenda. Bwana Yesu, hii wedding ipate kibali. Ondoa uchafu. Isije kachafuliwa. Iwe successful. Elekeza mwanangu kwa ndoa nzuri. Amani ipatikane, furaha na umoja ipatikane. Hakuna talaka na hakuna kuachana. Mwanangu, I bless you. I bless you. I bless you. I bless you. Together with your wedding and all the program that you have arranged, in Jesus' mighty name. Ni kwa roho mtakatifu.